Imekuwa ni siku ya faida sana. Amen, amen. Mambo mengi yamefanyika. Sasa labda tu tuwakaribishe hao wanafunzi. Lakini tunjanza na hao ambao wanataka kuaga. Au nani anatanguliwa? Mwaga, mwaga. Karibuni kwa ajili ya wimbo maalum. Wanafunzi mnao hitimu, tafadhali karibuni. Kwenda mbinguni mji ule mzuri Jerusalemu, wapendeza ni mji mwema, mji una milango kumi na miwili. Jerusalem, wapendeza
Barabara za dhahabu ni mahali pazuri jinsi gani. Kwa maana kama yeye aliujenga huu, nami naufurahia huu, itakuwaje yeye atakapojenga huu mpya?